نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لبزانغ، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na majlisi yetu juu ya Imam Mahdi. Tumetangulia kabla ya leo kuzungumza majlisi tatu. Ya mwisho ilikuwa katika mwezi wa tano wa mwaka huu. Kwa hivyo ni siku nyingi sana tangu tulipo zungumza masala haya. Pengine tuweza kuwa mengine tumeyasahau sahau. Lakini ili kukumbushana, tukumbuke kwamba tulisema kwa kuwa masala ya Imam Mahdi ni masala ambayo Waislamu wote wakubali kwa kuwa yuko Imam Mahdi. Madhehebu yote yakubali. Hakuna madhehebu yanayokataa kuja kwa Imam Mahdi. Tofauti iliyoko ni Waislamu wengine wasema atazaliwa katika siku za mwisho za dunia. Na Waislamu wengine wasema kwamba ameshazaliwa tangu mwaka wa 255. Kwa hivyo tangu siku hizo, miaka hiyo, mpaka leo yuko. Hapa ndipo penye hitilafu. Kundi moja lasema hajazaliwa, atazaliwa. Kundi jingine lasema ameshazaliwa na yuko hai. Na katika kuonesha kwamba yakubaliwa kwamba yuko Mahdi atakuja, tulisoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam za pande zote, za kuonesha kwamba wakubali kwamba Mahdi ni haki, ni kweli. Japokuwa kama nilivyosema iko ikhtilafu hiyo tuitaja, lakini awe atazaliwa awe ameshazaliwa, wote wakubali kwa kuwa yuko, na hadithi tukazisoma katika majlisi zilizopita. Kwa hivyo tukasema kwamba ikiwa limeshathubutu hili, sisi kama Waislamu na kama Qur'ani inavyotuambia, lazima tuamini kama ni Waislamu sisi, kwa sababu Qur'ani yatuambia fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Qur'ani yatuambia wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Qur'ani yatuambia wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Yani zote hizi zatuonesha kwamba jambo likishathubutu katika Qur'ani au kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wewe kama Muislam kuna hiari tena, lazima kukubali. Kwa hivyo kwa upande wa imani yetu kama Waislamu, tuwe tuamini atakuja au tuwe tuamini ameshazaliwa, ni lazima tukubali, kwa kuwa masala ya Imam Mahdi ni haki. Vile vile tukaonesha kwamba ingawa fikra hii ya kuwa Imam Mahdi ameshazaliwa ni fikra inayoaminiwa zaidi na Shia, lakini vile vile katika majlisi zilizopita tulitaja baadhi ya wanazuoni wasiokuwa wa Kishia na wanazuoni wa Kisunni ambao wakubali vile vile kwamba Imam Mahdi yuhai, amezaliwa tangu alipozaliwa yuko hai mpaka leo. Na tukakumbushana vile vile katika majlisi zilizopita kwa nini iweko hii imani ya Mahdi, kwa nini iaminiwe kwa kuwa yuko. Na tukaonesha kwamba kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo zimo katika vitabu vya hadithi vya Shia na vya Sunni ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameacha baada yake yeye maimamu 12 ambao ndio watakaoshika mahali pake baada yake kuondoka. Na tukaona kwamba katika maimamu 12 hao wa 12 ni huyu Imam Mahdi. Yani kwa ufupi, haya ndiyo mazungumzo yetu tulozungumza katika majlisi tatu zilizopita. Wale ambao wataka kujikumbusha zaidi wakichukua kaseti za majlisi zilizopita wataweza kujikumbusha. Katika majlisi yetu ya mwisho, yani hiyo ya tatu, tukafika kwenye suala ambayo yawashughulisha watu wengi. Yani ikiwa Imam Mahdi, na hii ndio imani yetu, ikiwa Imam Mahdi yuko hai tangu miaka hiyo, miaka leo zaidi ya 1100 na kitu, yawezekana awe hai miaka yote hii zaidi ya 1000? Hili ndilo suala ambalo kwa siku hizi watu wengi huwashughulisha wakiambiwa kwamba Imam Mahdi alizaliwa tangu miaka hiyo ya 255. Kwa hivyo suala ni kwamba yawezekana mtu aishi miaka yote hii zaidi ya 1000, awe hai mpaka leo? Tukasema tutaijibu suala hiyo katika majlis inayofuatia, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya udhuru mbalimbali wangu, hatukuweza kuendelea katika mwezi wa sita kama ilivyo desturi. Sasa mwezi wa sita umepita, wa saba umepita, wa nane umepita, leo tumeingia mwezi wa sita, ndio tumepata nafasi hii. Insha Allah tutajaribu kujibu suala hilo, kwa kuwa yawezekana Imam Mahdi kuwa yuhai miaka yote hii? Lakini kabla ya kutoa ushahidi kuonesha kwamba yawezekana, nafikiri tungezungumza uwezekano uko wa namna ngapi. Wataalam watuambia uwezekano wa jambo kuwa
ukisema jambo fulani linawezekana utasema uwezekano wake uko aina tatu. Kuna uwezekano wa kimatendo al-imkanu al-amali au practical possibility, uwezekano mmoja ni huo, ni uwezekano wa kimatendo. Uwezekano wa pili ni uwezekano wa kisayansi, yani al-imkanu al-ilmi, scientific possibility. Na uwezekano wa tatu ni uwezekano wa kimantiki au wa kifalsafa, al-imkanu al-mantiki au al-imkanu al-falsafi, philosophical or logical possibility. Kwa hiyo tunapozungumza uwezekano, kitu fulani chawezekana, tunaweza kuzitia katika uwezekano tatu hizi. Uwezekano wa kimatendo, mfano wa uwezekano wa kimatendo ni lile jambo ambalo laweza kufanywa na mimi, na wewe, na mtu mwingine yoyote. Jambo ambalo mimi au wewe tuweza kulifanya, au yani binadamu aweza kulifanya, kwa kawaida lile huwa ni jambo ambalo laingia katika uwezekano wa kimatendo. Mathalan, mtu kusafiri katika bahari, jambo ambalo lawezekana, halina mushkili. Aweza kupanda mtu chombo, aweza kupanda chombo cha kuzama chini ya bahari, akaingia kwenye bahari. Na binadamu aweza kusafiri angani, akapanda ndege. Hili ni jambo ambalo laonekana kwamba lawezekana, tulifanya kwa kawaida sisi binadamu wa kawaida. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo halina ubishani, mtu aweza kulikubali, na kwa sababu limetendeka, umeliona limetendwa, limetendeka, kwa hivyo hapana mushkili. Kisha katika mfano wa jambo la kuwezekana kisayansi, huwa ni jambo ambalo pengine kwa kitendo, yani kimatendo, haliwezekani, kwa sababu kwa wakati huu tunaosema haiwezekani, hatujakuwa na nyasila zake, hatujakuwa na wasail zake, hatujakuwa na vyombo vya kutusaidia sisi kuweza lile jambo. Lakini hakuna kitu, hakuna ushahidi wa kuonesha kwamba haiwezekani kufanyika kabisa. Yani hakuna ushahidi wa kukataa kuwezekana kufanyika. Mathalan, kwenda katika nyota ya Az-Zahra, yani Zuhura, kama tuinavyoita Kiswahili Venus, watu kwenda kwenye nyota hiyo, kwa sasa hivi hatuna wasaili, chombo cha kuendea, lakini ni jambo ambalo kisayansi kulioni kuwa ni gumu kuwezekana, maadamu watu wameweza kwenda mpaka mwezini. Maadamu tumefika mwezini, inakuwa
kulikataa kwamba tuweza kufika Venus limepungua kasi yake, kwa sababu tumefika mwezini na kwenda mbele kidogo tukafika na Venus, njia imeshafunguka. Kwa sasa hivi hatuna wasila, hatuna chombo cha kutupelekea kule. Kwa sasa hivi kuna mambo fulani ambayo yamezidi yale ya kwenda mwezini, hayajakamilika. Lakini huwezi kusema kwa kuwa hakuna uwezekano wa kwenda. Lakini kinyume na kwenda juani, kwenda juani kisayansi haiwezekani, kwa sababu kwa mujibu wa experience walionayo wanasayansi, waona ni vigumu kuweza kuja kuitengeneza nguo ya atakaye kwenda juani ikamzuia asiteketee kwa joto la jua, ambalo joto lake limekadiriwa kuwa ni degree milioni 30. Fahrenheit. Sasa kisayansi wakikaa wakifikiri lini wataweza kuiunda nguo ya kuzuia joto la degree milioni 30, baona hapana tamaa ya hivyo. Kwa hivyo wa rule out habari ya binadamu kwenda akatue juu ya jua scientifically, yani kisayansi, haiwezekani. Kwa hivyo utakuta upande mmoja unaowezekana kisayansi na upande wa pili lisilowezekana kisayansi. Kisha kuna uwezekano wa kimantiki au wa kifalsafa, na hii ni kuwa hakupatikani kwa ajili ya experience watu walioipata jambo la kukatalia au la kuhukumia kutowezekana. Kwa mfano, ukapawa chungwa tatu, chungwa moja, mbili, tatu, ukaambiwa zigawanye sawa sawa sehemu mbili bila ya moja kuikata katikati. Mtu akakupa chungwa tatu akakwambia zigawanye sawa sawa, sawa kwa sawa, kagawanyie watu wawili, lakini usikate moja katikati. Ni jambo ambalo haliwezekani kimantiki wala kifalsafa, kwa sababu kuna kanuni ambayo haitavundika. Kuna kanuni ya kitu kuwa ni kimoja fardhi au odd, na kuwa kitu ni even zaudi, yani kitu chaweza kugawanyika kwa mbili na kusibakie kitu, na kitu ambacho hakiwezi kugawanyika kwa mbili na pasibakie kitu. Sasa ikiwa utaifanya hivyo, ikiwa chungwa tatu utaweza kuzigawanya hivyo, patakuwa na contradiction, patakuwa na tanaku, utapingana, kwa sababu tabia ya vitu vitatu havigawiki hivyo. Kwa hivyo itabidi kitu hichi ambacho sasa hivi ni odd
kile wakati huo huo ni even. Na logically, kimantik, haikubaliki. Kitu kiwe ni odd, na at the same time kiwe even. Kwa hivyo, utaona kwamba, itakuwa haingii kimantiki. Sasa hiyo, ni mifano ambayo waiona haiwezekani kimantiki. Lakini mtu kuingia motoni bila kuungua au kwenda juani bila ya kuteketea, si jambo ambalo ni muhali kimantiki. Mtu kuingia motoni asiteketee kimantiki, au kwenda huko juani kwenye joto la milioni 30 degrees asiteketee, ingawa haiwezekani kisayansi, kimantiki yawezekana kwa sababu ya ile kanuni ya kwamba kiwiliwili chenye moto zaidi kikutukana na kiwiliwili chenye moto kidogo, chaweza moto wa huku kwenye mwingi zaidi ukaingia kwenye kidogo mpaka ukafika daraja vyote viwili vikawa na moto sawa sawa. Lakini hiyo ni kimantiki. Maadamu yawezekana moto ukiwa kadri hii, utawezekana na moto ukiwa kadri hii, na itawezekana na moto ukiwa kadri zaidi. Yani theory iko, nadharia iko. Ingawa kwenye sila za binadamu alizonazo hapo hawawezi kufikiria kwa kuwa degree milioni 30 zitaweza kuwa transferred kwenda kwa mwili wa binadamu mathala. Lakini ule msingi upo kwamba kimantik yawezekana kwa sababu haipingani na ile kanuni ya kilicho na moto zaidi kuingia kwa kisichokuwa na moto zaidi. Sasa hizi ni aina tatu za uwezekano ambapo tunapozungumza kwamba yawezekana Imam Mahdi kuwa yuko hai paka leo, lazima tuitie katika mizani moja wako ya hii. Ikianguka katika mizani hii, tuitie katika mizani hii. Ikianguka kwenye mizani hii, tuitie kwenye mizani nyingine. Ikiingia katika ya kwanza, hatuna haja ya kwenda katika mizani nyingine. Shatosha mizani ya kwanza basi. Sasa mara nyingi wale wanaona vigumu sana kuamini kwamba kwamba Imam Mahdi yuhai paka leo ni kwa sababu waona ni umri mrefu sana. Kukaa wakatasawar wao wakamwangalia mtu ambaye amefika umri wa miaka 100 alivyo, wasema basi mtu huyu wa miaka 100 tumuona hivi, je, aliyeishi miaka 1000 atakuwa vipi? Yani mwanadamu huangalia yale anayoyaona yeye. Kwa hivyo kumfikiria binadamu ameishi zaidi ya miaka 1000 ni miaka mingi sana zaidi ya umri wa wastani wa binadamu. Sasa unapostaghrib wewe, unapoona ni ajabu jambo kama hilo, la sawa ni kujiuliza kwanza, halijapatikana watu kuishi miaka mingi namna hii?
haiwezekani watu kuishi miaka mingi namna hii. Sasa tukijibu suala hili, tuangalie kwanza katika kitabu chetu yenyewe cha Qur'an. Tuona katika sura ya 29 aya ya 14. Sura ya 29 aya ya 14. Mwenyezi Mungu asema, wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Hakika sisi tulimtuma Nuhu kwa watu wake, akakaa nao miaka 1000 isipokuwa 50. Akakaa nao miaka 950. Na hii miaka 950 aliyokaa nao sio umri wake yeye Nabii Nuhu, ni muda aliowafanyia watu wake tablighi. Kwa hivyo miaka 950 yeye awalingania watu wake. Mbali ya kwa kuwa alikuwa ashazaliwa, na mbali kwamba baada ya gharqa kwa kuwa yeye ameendelea kuishi. Kwa hivyo katika miaka 950 ikiwa amefanya kazi ya Mungu tu, tayari tushaona kwamba apatikana kiumbe cha Mwenyezi Mungu akaishi miaka mingi kama hiyo, miaka 950. Tukija kwa kiumbe kingine, ingawa si binadamu, tuona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 15 aya ya 37 mpaka 38 azungumza na Iblisi, amwambia kwamba wewe ni katika minal mundharin, katika watakaongojewa, ila yaumil waqti maalum, mpaka hiyo siku ya kiyama, siku ya wakati uliowekwa. Kwa hivyo ina maana Iblisi yuhai miaka yote hii mpaka mwisho wa dunia. Kiumbe kingine ambacho kimeishi miaka yote. Kwa hivyo ule msingi wa kwamba binadamu aweza kuishi miaka mingi, ikiwa hatutatukua ya Iblisi kwa binadamu, lakini tunao ya Nabii Nuh. Hiyo ni mifano miwili ambayo nimewapa. Lakini vile vile mathalan tukija kwenye Bible, katika Biblia, katika Agano la Kale, Old Testament, kuna kitabu chaitwa Mwanzo. Katika hii Mwanzo kifungu cha namba 5 mstari kuanzia 3 mpaka 31 yasema hivi: si Waislamu tu wanaoamini hivi, tuone kwamba na katika Agano la Kale pia tasema, Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, yaani miaka 930, naye akafa. Hii kwa mujibu wa Biblia.
Kwa hivyo tayari hapa miaka 930. Seti akaishi miaka 105. Akamzaa Enoshi. Seti akaishi baada ya kumzaa Enoshi miaka 807. Kwa hivyo 105 na miaka 807. 912 hiyo. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Seti ni miaka 912. Akafa. Kwa hivyo miaka 912. Enoshi akaishi miaka 90. Akamzaa Kenani. Enoshi akaishi baada ya kumzaa Kenani miaka 815. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Enoshi ni miaka 905. Akafa. Kenani akaishi miaka 70. Akamzaa Mahalaleli. Kenani akaishi baada ya kumzaa Mahalaleli miaka 840. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Kenani ni miaka 910. Akafa. Mahalaleli akaishi miaka 65. Akamzaa Yaredi. Mahalaleli akaishi baada ya kumzaa Yaredi miaka 830. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Mahalaleli ni miaka 895. Akafa. Yaredi akaishi miaka 162. Akamzaa Henoko. Yaredi akaishi baada ya kumzaa Henoko miaka 800. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Yaredi ni miaka 962. Akafa. Yani miaka 962. Henoko akaishi miaka 65. Akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Na'udhu billahi min dhalik. Methusela akaishi miaka 187. Akamzaa Lameki. Methusela akaishi baada ya kumzaa Lameki miaka 782. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Methusela ni miaka 969. Yani miaka 969. Akafa. Lameki akaishi miaka 182. Akazaa mwana, akamwita jina lake Nuhu, akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Lameki akaishi baada ya kumzaa Nuhu miaka 995. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Lameki ni miaka 777. Akafa. Kwa hivyo upande wa Kiislamu tu, hata Wakristo pia katika kitabu chao yaonekana kwamba wakubali kwamba kumepatikana binadamu walioishi miaka mingi. Kwa hivyo jambo ambalo limewezekana kufanyika miaka 950, miaka 962, tayari ni umri mkubwa kuliko umri wa wastani wa binadamu. Imefanyika, Qur'ani imetaja na Biblia imetaja. Zote zatuonesha kwamba ni jambo ambalo lawezekana. Kwa hivyo hapana ajabu ya kuwa leo Imam Mahdi aweza kuwa yuko hai miaka yote hii. Juu ya hilo, Waislamu yakubaliwa mathalan
katika vitabu vya sahihi Muslim, Sunan Abi Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasa'i na Mustad ya Imam Ahmad, kwamba kuna huyu kiumbe aitwaye Dajjal. Kwa mujibu wa vitabu nilivyovitaja, yakubaliwa kwamba huyu yuhai miaka yote hii na amfungwa minyororo kama ilivyopokewa katika hadithi ya Bibi Fatima binti Qais ndugu yake Al-Dhahhak ibn Qais. Sasa ikiwa huyu yuko hai miaka yote hii, Dajjal yuko hai miaka yote hii, tayari imeshaona kuonyesha kwamba yawezekana binadamu kuishi miaka yote hii. Kwa hivyo hapana ajabu kwamba Imam Mahdi yuko hai miaka yote hii. Kisha tuna huyu aitwaye Khidr, ambaye vile vile yakubaliwa kwa mfano Imam Nawawi, mmoja katika maimamu wakubwa wa Kisunni, katika kitabu chake kiitwacho Tahdhibul Asma, alipoandika maelezo ya Khidr asema hivi: واختلفوا في حياة الخضر ونبوته، فقال الأكثرون من العلماء هو حي موجود بين أظهرنا، وذلك متفق عليه عند الصوفية وأهل الصلاح والمعرفة، وحكاياتهم في رؤيته والاجتماع به والأخذ عنه وسؤاله وجوابه ووجوده في المواضع الشريفة ومواطن الخير أكثر من أن تحصر وأشهر من أن تذكر. إمام نووي أسيما katika kitabu chake kiitwacho Tahdhibul Asma kwamba wamekhtalifiana wanazuoni katika masala ya kwa kuwa yuhai au hayuko hai, ni mtume au si mtume, pana khilafu. Lakini wanazuoni wengi, al-aktharuna min al-ulamai, wanazuoni wengi wasema huwa hayyun, yuko hai huyu Khidr. Maujudun baina adhhurina, na yumo katikati yetu twaishi naye. Na hilo ni jambo ambalo limewafikiwa na watu wema na wenye maarifa na masufi, na hikaya zao za kwamba ameonekana na kuna watu wametangamana naye, wamesoma kwake, wamemuuliza maswali yeye amewajibu, na hutokea katika mahali mutukufu mutukufu na mahali makheri kheri. Habari hizi ni nyingi mno, hazina haja hata ya kuhesabiwa namna zilivyo nyingi, utakushinda, huwezi kuzieleza, maana ni habari zimeenea hizi, wanazuoni wazikubali. Haya ndiyo maneno ya Imam Nawawi. Na asema qala Sheikh Amr bin Salah fi fatawi huwa hayyun inda jamahiri al-ulama wa salihin wal'amatu ma'hum fi dhalik
قال وإنما شذ بإنكاره بعض المحدثين. أسمى هو katika fatwa yake moja kwa wanazuoni wakubwa wa kisuni kwamba huyu Khidri huwa hayyun yuhai inda jamaahiri alulama wa salihin, yani kwa majority wanazuoni wengi na watu wema wengi wakubali hilo, na watu wa kawaida awami hawa wako pamoja na hapa na zuoni hawa katika kuamini hivyo. Na wasema baadhi ya wanazuoni wa hadithi kidogo wamejitenga na fikra hiyo, lakini wengi ni kwamba wakubali hilo. Kwa hivyo hii ni fikra ambayo kiumbe huyu kwamba yuko hai mpaka leo, ambao wakubaliwa na wanazuoni wakubwa wakubwa wa kisuni. Kwa hivyo ikiwa haiwezekana Khidr kuwa yuko hai miaka yote hii, kwa nini iwe ajabu Imam Mahdi kuwa yuko hai? Na asema waqala Abu al-Qasim al-Qushayri fi risalatihi fi bab al-awliya lam yakun al-Khidr nabiyan wa innama kana waliya. Thumma naqala an-Nawawi an Abi Ishaq al-Thalabi qawlahu والخضر على جميع الأقوال نبي معمر محجوب عن الأبصار، وقيل إنه لا يموت إلا في آخر الزمان عند رفع القرآن. أمسيما هو أبو القاسم القشيري كتك رسالة ياكي كتك ملانغو وموالي أسيما خضر هكواني متومي لكن هكواني ولي كيشا أكنقل منينو يا إمام نووي يتوقع أبي إسحاق الثعلبي كسيما كمبا خضر ومنينو يوتي وأقوالي زوتي لنبي أليبي وأمر مرفو نامباي أمجي أمزبيكا كواتو نايسيما كمبا حتى كوفا مفكك كآخر الزمان نسيوتي كدر المنصور أمتوا أخرج الدار قطن في الإفراد وابن عساكر من طريق مقاتل بن سليمان عن الضحاك عن ابن عباس قال الخضر بن آدم لسلبه ونسئ له في أجله حتى يكذب الدجال. أسمى خضر إمام سيوتي أسمى خضر نمان وآدم ذاك من يبه وكمزا نا umeakhirishwa umri wake, yani kifo chake kimeakhirishwa mpaka aje amkidhibishe dajjal. Kwa hivyo sasa hizi zote zatuonesha kwamba hapana ajabu kwamba Khidr kwa ulama wengi wa kisunni ni kwamba yuko hai. Kwa hivyo kwa nini mtu astaajabu kuona leo kiumbe mwingine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hikma yake Mwenyezi Mungu ajuayo amempa umri mrefu? Kumbe wapatikana watu wengine ambao wamepata umri mrefu vile vile, utaona kwamba mushkili huu utatuondokea kwa sababu ni watu wakubali. Mara nyingi yakija masala kama haya utakuta watu ambao ni wapinzani watakwambia kwa kuwa wao hawakubali. Sisi hatuzungumzi habari ya kukubali Abdullahi au Ahmad Khatibu, tuzungumza habari ya wanazuoni wakubwa kama kina Imam Nawawi na kina Imam Suyuti, kauli zao wale. Hii ni rahisi, mtu yoyote ambaye atakakata jambo atasema tu, na mimi nasema. Lakini jitie katika mizani wewe na Imam Nawawi, jitie katika mizani wewe na Imam Suyuti. Imam Suyuti akithibitikiwa kwa kuwa ni sawa, na wewe wasema nathibitikiwa mimi si sawa, wewe unazo zile silaha za Imam Suyuti aliofikia hukumu yake hiyo? Huwa ni kwa sababu ya kutaka ushindani.
lakini wanazuoni ambao waheshimiwa wakubaliwa kwa kuwa ni wanazuoni wakubwa wao wakiwa wamesema hivi ni hujja kwamba wako wanaoamini katika wanazuoni wakubwa wakubwa wa Kiislamu kwa madhhabu mengine kwamba kupatikana binadamu walioishi miaka mingi na waendelea kuishi mpaka akhiru zamani. Na katika Ibn Hajar, mwanachuoni mwingine mkubwa, katika kitabu chake cha As-Sawa'iq al-Muhrika, katika mlango wa 11 asema kwamba Aba Nu'aym akhraja bi sanadin sahihin an Ribah bin Ubaidah قال خرج عمر بن عبد العزيز إلى الصلاة وشيخ يتوكأ على يده فقلت في نفسي إن هذا الشيخ جار فلما صلى ودخل لحقته فقلت أصلح الله الأمير من الشيخ الذي كان يتكئ على يدك قال يا رباح رأيته قلت نعم قال وأحسبك إلا رجلا صالحا ذاك أخي الخضر آتاني فأعلمني أني سألي أمر هذه الأمة وأنا أساعدك فيها ثم علق ابن حجر قائلا واجتماع الخضر بعمر بن عبد العزيز ذكره ابن حجر في الإصابة وقال في الرواية التي أخرجها أبو نعيم في الحلية في ترجمة عمر بن عبد العزيز أنه أخرجها أيضا أبو عروبة الحيراني في تاريخه ويعقوب بن سفيان قال فيه ابن حجر هذا أصلح إسناد وقفت عليه في هذا الباب وذكر أن الحافظ العراقي رجع عن القول بعدم حياته وأنه أدرك من كان يجتمع به ومنهم علم الدين البساط المالكي قاضي المالكية زمن الظاهر برقوق وللحافظ رسالة تسمى بالروض النظر بأنباء الخضر يميل فيها إلى القول بحياته أسمى ابن حجر كما هو أبو نعيم أميتو خبره وسند إلى صحيح وبنا مجينة إتو الرباح بن عبيدة قال asema kwa Umar bin Abdul Aziz alitoka siku moja huyu katika makhalifa Bani Umayya ambao waambiwa waliongoka ndiye mmoja katika makhalifa waliona Bibi Fatima alidhulumiwa kunyang'anywa ile fadha basi asema alitoka kwenda kuswali na Sheikh mtu mmoja mzee amshikilia mkono wake basi yule alipomwona bila kusema kizee hiki kikongwe namna hii alipokisha kuswali na akaingia asema nilikutana naye nikamwombea Mungu kumwambia kwa kuwa amepatikana na jambo jema kwa kuwa na mtu shekhe mzee kama yule ambaye amemtegemea mkono wake Umar bin Abdul Aziz akamuuliza ulimwona wewe sema nikamwambia naam akamwambia hakika mimi nakuhesabu wewe ni mtu mwema yule ni ndugu yangu Khidr alikuwa anakuja kunifundisha mimi na kunijulisha kwamba mimi nitatawala mambo ya umma huu na kwamba atanisaidia kisha Ibn Hajar baada ya kueleza habari hii asema habari hii ya Khidr kukutana na Umar bin Abdul Aziz ameitaja Ibn Hajar mwingine katika al-Isaba kitabu ambacho ni cha maisha ya masahaba na vile vile katika hili ya kimetolewa katika maisha ya Umar bin Abdul Aziz na bwana mwingine Abu Uruba ametoa katika tarehe yake kitabu chake na amesema Ibn Hajar kwa kuwa hii ni katika sanad ambayo ndio nzuri mno ambao ameiona katika masala ya Khidr kisha mwanachuoni mwingine mkubwa wa hadithi aitwa Hafidh al-Iraqi alikuwa akisema kwamba Khidr hayuko hai lakini alirudi kauli yake hii
alipokutana na watu ambao wameyakinishia kwamba wamekutana na Khidr. Watu kama Alamuddin al-Bisati alikuwa ni kadhi wa Maliki. Kisha yeye uhafidha katunga kitabu ambacho katika kitabu hicho amili, yani alikea kukubali kwamba Khidri yuhai. Kwa hivyo juu ya masala haya tuwaona wazi kwamba kupatikana wanazuoni wa Kisuni wanaokubali na wanazuoni wakubwa wakubwa, maimamu wakubwa wakubwa wanaokubali kwamba wako binadamu ambao wako hai mpaka leo kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo kwa Waislamu si jambo la kushtusha kuwa Imam Mahdi aweza kuwa yuko hai miaka yote hii, kwa sababu Waislamu wa madhehebu mengine yasiokuwa ya Shia waamini kwamba wako binadamu wengine ambao waishi mpaka leo na wataendelea kuishi mpaka mwisho wa dunia. Kwa hivyo hakuna ajabu ya hilo. Na kwa upande wa Kikristo kama tulivyoona vile vile hakuna ajabu, kwa sababu kitabu chao kitakatifu cha Biblia katika Agano la Kale kama mwanzo yasema yataja watu ambao wameishi kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo si jambo ambalo haliwezekani, ni jambo ambalo lawezekana. Kisha Waislamu wote kwa jumla wakubali kwamba Nabii Isa alayhi salam yuhai. Hili ni jambo ambalo lakubaliwa na Waislamu wa madhhabi yote, wote waamini kwamba yuhai na kwamba atashuka katika akhiru zaman na atakuja swali nyuma ya Imam Mahdi. Ni jambo ambalo lakubaliwa hili. Sasa ikiwa Nabii Isa atakuwa yuhai tangu siku hizo, ni kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa miaka mingi, kwa karne nyingi kabla ya kuzaliwa Imam Mahdi, ikiwa Nabii Isa aweza kuwa hai miaka yote hiyo na aliyemweka hai hivyo ni Mwenyezi Mungu, na aliyemweka hai Khidri ni Mwenyezi Mungu, na aliyemweka hai Dajjali ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huyu kwa nini ashindwe kuweka Imam Mahdi hai mpaka leo? Kwa hivyo si jambo la kumbabaisha mtu kwamba Imam Mahdi yuko hai miaka yote hii. Lakini hata kama kungekuwa hakuna watu ambao wamewahi kukaa namna hii, kama mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa hikma anayoitaka yeye ametaka Imam Mahdi awe hai mpaka leo, kitu gani cha kumzuia Mwenyezi Mungu kufanya hivyo ikiwa kuna ushahidi wa nusus za kuonesha kwamba yuko? Kama lao Mwenyezi Mungu angeanza na Imam Mahdi kuwa ndiye atakayeishi miaka mingi, kabla yake hakukuwa kwa ambaye ameishi, kitu gani ambacho kingetuwia sisi uzito, kingetufanya sisi tuone ni uzito kuamini kwamba Imam Mahdi yuhai mpaka leo? Kwa sababu tu tuwaona binadamu haishi zaidi ya miaka 60-80. Kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe katika hikma yake, kanuni zile zinazomfanya binadamu aishi kwa muda mfupi
Mwenyezi Mungu aweza kuzipindua akazifanya binadamu waishi kwa muda mrefu. Hata kama ni binadamu mmoja tu amtakaye. Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu hufanya atakalo, na tumeona kwamba Mwenyezi Mungu amezizuia kanuni za kawaida za maumbile akaendesha mambo kinyume chake. Na ni Mwenyezi Mungu ndivyo anavyofanya. Kuna wakati fulani mwenyewe kwa sababu anazozijua yeye na hikma yake yeye kuzisimamisha kanuni katika maisha zikienda kinyume na zilivyozoewa. Mathalan, kila mtu ajua kwa kuwa ni tabia ya moto kuunguza mwili, ni tabia kama nilivyosema ya kanuni, mwili ambao una moto mwingi waweza kupeleka moto wake kwenye mwili ambao hauna moto mwingi, mpaka mwili huu uliokuwa hauna moto mwingi ukawa na joto sawa sawa na ule mwili uliokuwa na joto jingi katika wakati fulani. Lakini kanuni hizi zote Mwenyezi Mungu wakati ilipokuja Nabii Ibrahim kutiwa motoni hazikuwa hivyo. Moto ule haukutransfer joto lake katika mwili wa Nabii Ibrahim ukawa mwili wa Nabii Ibrahim una joto sawa sawa na moto. Mwenyezi Mungu aliuamrisha ule moto wenyewe, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa wewe baridi na uwe salama kwa Ibrahim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa si tabia ya moto kuwa baridi, lakini kwa hikma anayoitaka Mwenyezi Mungu amesimamisha tabia ya moto ikawa haina tabia ya moto, kwa sababu hakuna moto ulio baridi. Kwa hivyo pale Mwenyezi Mungu amesuspend the natural laws, zile kanuni za kimaumbile Mwenyezi Mungu amezisimamisha kwa sababu ya kutaka kumwokoa mtume wake. Sasa Mwenyezi Mungu kwa hivyo aweza kanuni akitaka kuzipindua kwa hikma anayojua yeye mwenyewe. Nabii Musa alipotaka maji, alipowatakia watu wake maji, aliambiwa nini? Piga jiwe, chukua bakora hii, piga ili jiwe. Yakatoka mato 12, chemchem 12 zikatoka. Wa idh istasqa Musa liqaumi faqulna adrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 aina. Sasa wapi kwa wapi jiwe lipigwe bakora litoke maji? Si tabia ya jiwe kutoka maji na litoke kwa kupigwa bakora, si litoke kwa kutimbuliwa, si tabia yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ataka kusimamisha zile kanuni, ataka kususpend zile natural laws pertaining to the rock and pertaining to the thing, akazipa tabia nyingine. Kwa hivyo hii ni mifano ya kumuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huweza kuibadilisha na kusimamisha hizi kanuni. Nabii Musa huyu alipokuwa akifukuzwa, Mwenyezi Mungu alimwambia ipige hiyo bahari, huku ampiga jiwe lintoka maji. Sasa apiga maji yaba kama jiwe, piga jiwe hiyo, idhrib bi asaka albahr, piga fanfalak fakana kullu firqin kasawdi alazim, akalipiga bahari ikapasuka na yale maji yalogawanyika yakawa kila upande kana kwamba ni jabali kubwa. Sasa maji huwezi kuyasimamisha mahali yasitiririke, lakini akapigwa jiwe yakasimama,
atapita. Mungu ataka kususpend, ataka kusimamisha kanuni zile za maji pale, atasimamisha. Kwa hivyo sasa tunapokuja katika masala haya ya Imam Mahdi, tuelewe kwamba tunapozungumza tumeona mifano ya watu katika Qur'ani na katika Biblia ya watu ambao wameweza kuishi umri zaidi ya ule umri wa kawaida ambao binadamu huishi. Kwa hivyo hapana kitu cha ajabu kwa kuwa na nabii na Imam Mahdi naye aweza kuishi miaka yote hii, kwa sababu ni jambo ambalo laingia katika uwezekano wa kimatendo, ni jambo ambalo tumeliona, ni jambo ambalo tumeliona, tumelisikia, laaminiwa. Ukiweza kukubali kwamba binadamu huyu na huyu na huyu ameongezewa umri, tayari imeshaonekana yawezekana, hapana ajabu na binadamu mwingine naye kuongezewa umri, kwa sababu wote hawa anayedaiwa kwamba ameongezea umri ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiweza kufanya kwa moja, hawezi kushindwa kufanya kwa jingine. Kwa hivyo masala ya Nabii Isa kuishi miaka yote hii, Khidri kuwako hai, Dajjal kuwako hai, Iblisi kuwako hai, si kitu ambacho ni chao peke yao. Mwenyezi Mungu hawezi kumfanyia mwingine, amemfanyia na Imam Mahdi kwa riwaya ambazo ziko waziwazi kama tutakavyoziona. Kwa hivyo tumeona kwamba umri mrefu ni jambo ambalo lafanyika, na hata kama lilikuwa halifanyiki si muhali kwa Mwenyezi Mungu kulifanya ikiwa yuwataka. Suala ni kwamba uko ushahidi wa nafsi ya kwamba Imam Mahdi ameishi miaka yote hii? Hilo ni jambo ambalo liko, tumewahi kutaja baadhi ya hadithi mwanzo mwanzo wa majlisi hizi juu ya Imam Mahdi, na insha Allahu Taala tutazieleza na nyingine kesho. Sasa hivi tukianza tutakwenda zaidi ya wakati tulioweka. Kwa hivyo kesho tutaonesha vile vile nasi ambazo ziko za kuonesha kwamba Imam Mahdi yuko na ataendelea kuwako. Kisha tukishaeleza hizo, tutajaribu kujibu kwa nini angojee muda wote huu, ikiwa kama tulivyozungumza mwanzo kwa majlisi zetu kwamba yeye atakuja ondoa dhulma, ataondoa kiza. Hivi sasa ulimwengu yale tuliyoeleza si dhulma tosha? Sasa kwa nini asitokee sasa, angojea nini? Tutajaribu kujibu suala hilo kesho, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.